Kuna mpiga picha mmoja aliyewahi kusimulia kisa kilichoacha wengi wakiwa na maswali yasiyo na majibu. Anadai aliitwa na familia moja ya kifahari kupiga picha za kifamilia. Akapiga picha ya familia nzima na za mtu mmoja mmoja, kisha akaondoka kwenda kuzisafisha. Baada ya siku 2 akarudi kuzirejesha. Alipowakabidhi picha zile, akasema kwa utulivu, picha za dada mmoja zipo kwenye bahasha. Familia ikashangaa na kumwambia kuwa watu wote wanaoishi pale ndio wale waliopo kwenye picha. Lakini mpiga picha akasisitiza kwamba alimuona dada mmoja nyuma ya nyumba, akampiga picha. Ila hakuingia kwenye picha ya familia kwa sababu alichelewa. Alipoanza kueleza sifa zake, ghafla familia ikatambua kuwa sifa hizo zilifanana kabisa na za binti yao aliyefariki miaka mingi iliyopita. Kwa hofu, wakaleta picha ya marehemu huyo. Mpiga picha akaiangalia na kusema, ndiyo huyu niliyempiga picha. Walipofungua bahasha, ilikuwa tupu. Hakukuwa na picha yoyote. Je, mpiga picha alikuwa anasema kweli? Kama hakuwahi kuijua familia hile, aliwezaje kumwelezea marehemu kwa usahihi ule? Na kama hakuwa akisema kweli, basi ni nani aliyekuwa amesimama nyuma ya nyumba siku ile? Yote haya yanaacha kitendawili kizito. Lakini kama tunavyojua, si kila jambo linaonekana kwa macho ya kawaida. Karibu kwenye simulizi ya leo. Usiondoke. Jiji la Dar es Salaam, ambalo mara nyingi huamka na harakati za jua kali na kelele za daladala, siku ya leo lilionekana kugoma. Ilikuwa ni asubuhi ya kipekee, mbingu zikiwa zimetawaliwa na mawingu mazito ya kijivu, yakizuia mionzi ya jua kupenya. Kulikuwa na ubaridi usio wa kawaida, upepo uliovuma kwa kasi na kubeba vumbi, ukigonga madirisha na kuleta hisia ya huzuni iliyoingia mpaka kwenye mifupa. Sam alishtuka kutoka usingizini ghafla. Hakutishwa na ndoto mbaya wala sauti ya kengele ya simu, bali alishtushwa na hali ya hewa iliyopenya dirishani mwake. Alikaa kitandani kwa dakika kadhaa, akijaribu kuelewa ni saa ngapi. Chumba chake kilikuwa cheusi kiasi kwamba alidhani bado ni usiku wa manane, kumbe ilikuwa imeshatimu saa 2 asubuhi. Mbona kumepoa hivi leo? Alijisemea moyoni huku akivuta shuka na kushuka kitandani. Lakini kabla hata mguu wake haujakanyaga sakafu, sauti iliyojaa uchungu ilipasua ukimya wa asubuhi hiyo. Haikuwa sauti ya kawaida. Ilikuwa ni yowe la mwanamke likifuatiwa na kilio cha wengi kilichochanganyika na vilio vya wanaume waliokuwa wakijaribu kunyamazisha, lakini sauti zao zilitetemea kwa hofu. Kelele hizo zilitokea nyumba ya jirani, kwa Mzee Juma. Moyo wa Sam ulilipuka kwa mapigo ya haraka. Alijua sauti hiyo. Hicho kilikuwa ni kilio cha msiba. Siwio. Bila hata kunawa uso, alivaa t-shirt yake haraka na kutoka nje. Uwanja wa nje ulikuwa umejaa maji ya matope kutokana na rasharasha za usiku, lakini watu walikuwa wamejaa. Wapangaji wenzake walikuwa wamesimama vibarazani, nyuso zao zikiwa zimejawa hofu na mshangao. Sam alimsogelea kijana mmoja jirani yake. Kaka, kuna nini? Mbona vilio hivi asubuhi? Yule jirani alimwangalia Sam kwa jicho jekundu, kisha akanong'ona kwa sauti ya chini, ni yule binti wa Mzee Juma, amefariki usiku huu. Sam aliganda. Binti yule alikuwa mwanafunzi wa chuo, msichana mrembo na mpole ambaye mara chache sana alionekana mtaani. Inawezekanaje? Kwani alikuwa anaumwa? Yule jirani aliuliza. Hapo ndipo penye utata, yalijibu, huku akiangalia huku na huku kama anaogopa kusikika. Hajaumwa hata kidogo, alilala mzima wa afya, lakini wanasema asubuhi wamemkuta amekufa kitandani. Na cha kutisha zaidi Sam, wanasema mwili wake umeharibika vibaya sana, unatoa harufu kali kama mzoga wa siku nyingi, wakati amekufa masaa machache iliyopita. Watu wa ndani wanasema hawawezi hata kuutazama muda mrefu. Harufu inatoka ndani mpaka huku nje, huoni watu wamesogea mbali? Sam alivuta pumzi na kugundua kulikuwa na harufu nzito angani, harufu ya kitu kilichooza iliyochanganyika na harufu ya udongo. Haikuwa hali ya kawaida. Katika mila na desturi au hata dini, taratibu za mazishi huchukua muda kidogo ili ndugu waage. Lakini taarifa zilizokuwa zikizunguka ni kwamba mazishi lazima yafanyike haraka inavyowezekana, kabla ya jua la utosi, kwa sababu hali ya mwili haikuruhusu kuchelewa. Wanasema anazikwa leo hii, sasa hivi asubuhi.
Hakuna kusubiri ndugu wa mbali. Yule jirani alihitimisha kwa sauti ya kutetemeka. Hii si kifo cha kawaida Sam. Kuna kitu hapa. Sam alihisi mwili kusisimka. Alijaribu kuisogezea nyumba ya msiba kutoa pole, lakini ile harufu ilimrudi nyuma. Kulikuwa na giza la kiroho lililozunguka nyumba ile. Watu walikuwa wakishauriana kuchimba kaburi haraka. Hakuna aliyejua nini hasa kilimuua binti yule mpaka akaoza ndani ya usiku mmoja. Je, ni sumu? Ni nguvu za giza? Au ni ugonjwa mpya? Sam aliamua kurudi ndani kwake kwanza ila ajiandae. Alihitaji kuvaa vizuri na kujikusanya kabla ya kujiunga na msafara huu wa ajabu. Akiwa ndani alihisi kama kuna mtu anamwangalia, lakini alipogeuka hakuona kitu. Hali ya hewa ilizidi kuwa nzito na moyo wake ulimtuma kwamba siku hii haitaisha salama. Msiba huu ulikuwa na siri nzito ambayo ilikuwa inasubiri kulipuka. Alipotoka nje baada ya nusu saa, tayari gari la kubebea mwili, pickup ya jirani, lilikuwa limeshafika na jeneza lilikuwa linatolewa ndani kwa haraka. Hakukuwa na nyimbo za dini, hakukuwa na utaratibu maalum. Ilikuwa ni kama wanakimbizana na muda au wanakimbizana na kitu kinatowafukuza. Hali ya hewa ilizidi kuwa nzito, ikiandamana na ukungu mzito uliotanda angani, kana kwamba jua liligoma kuchomoza kushuhudia kilichokuwa kikionekana. Sam akiwa bado amevurugwa na taarifa za kifo cha ghafla na hali ya tishani ya mwili wa marehemu, aliamua kuondoka kidogo eneo la tukio, ila akashughulikia mambo yake ya mjini, akipanga kurudi baadaye kidogo wakati wa mazishi. Lakini kila alipopiga hatua, nafsi yake ilimsuta. Kulikuwa na kitu hakiko sawa. Kichwa chake kilijaa maswali kuliko majibu. Alilazimika kukatisha mizunguko yake na kurudi nyumbani mapema kuliko alivyopanga. Alipofika mtaani, alipigwa na butwaa. Hakukuta ile hali ya kawaida ya misiba ya Kitanzania ambapo watu hukaa siku 2 au 3 kusubiri ndugu wa mbali. Hapana, alikuta tayari gari aina ya Kenta ikiwa imeshaegeshwa na vijana wa mtaani walikuwa wakipakia vifaa vya kuchimbia kaburi kwa kasi ya ajabu. Jeneza jipya la mbao nyepesi ambalo lilionekana kutengenezwa kwa haraka lilikuwa limeshafikishwa na kuingizwa ndani. Haraka yote hii ya nini? Sam alijiuliza huku akisogea karibu na nyumba ya Mzee Juma. Harufu ile ya uvundo ilikuwa bado imetanda na sasa ilionekana kuwa kali zaidi, ikipenya hata kwenye maski ambayo baadhi ya wanakijiji walikuwa wamevaa kwa siri. Watu walionekana kuogopa kusogea karibu na jeneza. Akiwa anapepesa macho kutafuta mtu wa kumuuliza kulikoni, macho ya Sam yalitua kwenye kona moja ya uwanja, chini ya mti wa mwarobaini uliokuwa umepukutisha majani. Alimuona dada mmoja amekaa peke yake. Alikuwa amevaa gauni refu jeusi na kujitanda kitambaa chepesi kichwani kilichoficha sehemu kubwa ya uso wake. Hakuwa akilia kwa sauti kama wengine, bali alikuwa ameinamisha kichwa chake kwa huzuni kubwa, akiwa na utulivu uliotisha. Uzuri wa yule dada, hata katika hali ile ya huzuni, ulimvuta Sam. Kulikuwa na mvuto wa ajabu uliomfanya Sam asahau kidogo kile kifo cha kutisha. Alisogea taratibu akijifanya anatafuta pa kukaa na hatimaye akaketi kwenye gogo lililokuwa jirani na yule dada. Pole sana na msiba dada, Sam alianzisha maongezi kwa sauti ya chini yenye huruma. Yule dada aliinua uso wake taratibu. Macho yake yalikuwa makubwa, meupepee, lakini yalionekana yamefubaa kwa uchungu. Hakumjibu kwa maneno, aliitikia tu kwa kichwa. Sam alihisi baridi ikimpita mgongoni alipomtazama usoni, lakini akaipuuza. Nimeona mambo yanakwenda haraka sana, Sam aliendelea akijaribu kujenga mazungumzo. Sijawahi kuona msiba wa hivi. Wewe ni ndugu wa karibu? Yule dada alivuta pumzi ndefu. Sauti yake ilipotoka ilikuwa nyororo lakini yenye uzito wa ajabu. Mimi ni rafiki yake, tulikuwa wote chuo kikuu. Nimefika hapa asubuhi hii baada ya kusikia kilichotokea. Sam alishituka kidogo. Oh, kumbe alikuwa mwanachuo. Masikini, ndoto zake zimezimika ghafla. Yule dada alimtazama Sam kwa jicho la pembeni, kisha akasema maneno ambayo yalimfanya Sam kusisimka. Watu wanalia kwa sababu wamepoteza binti yao, lakini hawajui kilichomuua. Hawajui maisha aliyoishi huko mjini. Mimi namfahamu kuliko hata wazazi wake wanavyomfahamu. Kauli hiyo ilimfanya Sam kusogeza sikio karibu zaidi. Una maana gani? Kuna siri imejificha?
Yule dada alikohoa kidogo, akarekebisha kitambaa chake na kuanza kusimulia kwa sauti ya kunong'ona, kana kwamba anaogopa kusikiwa na upepo. Huyu binti alikuwa msichana mzuri, mpole na mwenye akili sana tulipokuwa mwaka wa kwanza. Lakini mjini kuna mambo mengi. Sam alibadilika, alianza kutamani maisha makubwa, maisha ambayo hayakuwa saizi yake. Tulitembea wote, tulikula wote, na kuna siri nzito ambayo ameondoka nayo, siri ambayo inamfanya leo mwili wake ukataliwe na ardhi kabla hata hajazikwa. Sam alimeza mate. Alitaka kumuuliza zaidi, lakini sauti ya mzee mmoja ilisikia ikiamuru watu pande kwenye magari kuelekea makaburini. Twende. Yule dada alisimama ghafla bila kumtazama Sam. Sam alisimama huku akimfuata yule dada nyuma, huku akijiuliza huyu mwanamke ni nani hasa na anajua nini kuhusu kifo hiki cha kutisha. Msafara ulianza kuelekea makaburini, huku mawingu yakizidi kuwa meusi, yakitishia kuachia mvua ya mawe. Msafara uliwasili makaburini huku anga likiwa limejawa na mawingu mazito meusi, yakitishia kuachia mvua kubwa wakati wowote. Eneo la makaburi lilikuwa na ubaridi wa ajabu, na ukimya uliotawala ulivunjwa tu na sauti za beleshi na sururu zikigonga ardhi ngumu. Vijana wakazi walikuwa wakichimba kaburi kwa kasi ya ajabu, kana kwamba wanashindana na kitu kisichoonekana. Jeneza jipya la mbao nyepesi ambalo lilionekana kutengenezwa kwa haraka lilikuwa limeshafikishwa na kuingizwa ndani. Sam alisimama kidogo na yule dada mrembo ambaye bado alikuwa amejifunika vile vile, macho yake yakiwa yamekodolewa kule kaburini. Harufu ile ya uvundo sasa ilikuwa imepungua kidogo kutokana na upepo wa makaburini, lakini bado ilikuwepo, ikiashiria uharaka wa tukio hilo. Ibada ilikuwa fupi mno. Mchungaji ambaye alionekana pia kuwa na haraka ya kuondoka eneo lilo la kutisha, alihubiri kwa dakika chache tu. Sisi sote ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sauti yake ilisikika ikitetema kidogo. Familia ya marehemu walitaka tu mwili usitiriwe. Ulipofika wakati wa kuaga mwili, tangazo zito lilitolewa. Mmoja wa wazee wa familia alisimama na kusema kwa sauti kali, "Tafadhali ndugu na jamaa, kutokana na hali ya mwili wa mpendo wetu, hatutafunua uso, mtapita tu na kutupa udongo au maua juu ya jeneza." Sanduku limefunguliwa kidogo sehemu ya juu tu ili kuona nywele zake kama ishara ya mwisho. Watu walianza kupita kwa foleni, nyuso zao zikiwa zimekunjamana kwa hofu na huzuni. Sam naye alijiunga kwenye foleni hiyo, huku yule dada rafiki yake akiwa nyuma yake. Sam alipofika mbele ya jeneza, alichungulia kwa udasiri. Aliona kweli sehemu ya uso ilikuwa imefunikwa kabisa na sanda iliyoloa umajimaji fulani, na kilichobaki wazi ni nywele tu. Nywele hizo zilikuwa ndefu, lakini zimepukutishwa vibaya, zikionekana kama zimenyofolewa na kitu. Zilishitua. Sam alisogea pembeni akitafakari ile hali. Akiwa anageuka kurudi kumuuliza yule dada kuhusu hizo nywele, aliganda. Macho yake yalitua kwenye fremu ya picha kubwa iliyokuwa imewekwa juu ya stuli ndogo kando ya kaburi. Picha ambayo ilikuwa ikisubiri kuwekwa juu ya kaburi baada ya kufukiwa. Moyo wa Sam ulisimama, mapigo yake yalipotea kwa sekunde kadhaa. Ile picha ilikuwa ni ya msichana mrembo mwenye tabasamu linaonyesha mwanya kidogo na macho makubwa meupe. Sam alijifuta macho na kutazama tena. Hakukosea. Msichana aliyekuwa kwenye picha ya marehemu ndiye yule dada aliyekuwa akizungumza naye muda wote tangu nyumbani. Ndiye yule aliyesimama naye dakika chache zilizopita akimsimulia habari za rafiki yake. Kwa mshtuko, Sam aligeuka haraka kumtafuta yule dada. "Dada, wewe?" Sam aliita kwa sauti kubwa iliyovunja ukimya wa makaburi. Lakini alipogeuka, hakumuona yule dada pale alipokuwa amesimama. Alitazama huku na kule, hakumuona popote kwenye umati. Sam alichanganyikiwa. Alimkimbilia yule mzee wa familia aliyekuwa ameshika ile picha. Mzee, huyu kwenye picha mbona yuko hapa? Mbona nimemwona sasa hivi? Nimeongea naye muda wote." Watu walimgeukia Sam kwa mshangao. Yule mzee alimwangalia Sam kwa hasira. "Kijana, una wazimu? Huyu ni marehemu tunayemzika sasa hivi. Unaleta mzaha kwenye msiba?" "Hapana mzee, nakuapia," Sam alisisitiza, jasho jembamba likimtoka huku akimtafuta yule dada kwa macho. "Nimekuja naye hapa, amevaa gauni jeusi na kitambaa usoni. Ameniambia yeye ni rafiki yake marehemu, amesoma naye chuo. Mbona picha ni yake?" Kelele zilianza.
Vijana wa kazi walimzonga Sam. Wewe vipi? Unataka kuvuruga amani? Ondoka hapa. Lakini yupo, nimemwona. Sam alizidi kupiga kelele akijaribu kuwaelewesha watu ambao walianza kumwona kama mlevi au mtu aliyepata kichaa ghafla. Hakuna aliyemwelewa. Hakuna aliyemwona yule dada zaidi yake. Kabla hajaeleza zaidi, alisukumwa kwa nguvu na vijana wawili wenye miraba minne. Potea hapa, usituletee nuksi. Sam alijikuta akiangukia kwenye tope, nguo zake zikichafuka. Alipoamka, aliona nyuso za watu zimejaa chuki na dharau. Ilibidi akimbie, akili yake ikiwa inazunguka kama pia. Je, alikuwa akiongea na mzimu au amechanganyikiwa? Akiwa anakimbia kutoka eneo la makaburi, pumzi zikimuishia, ghafla alimwona yule dada amesimama mbele yake chini ya mti mkubwa wa mbuyu, akiwa amemwangalia kwa utulivu ule ule. Sam alisimama ghafla, miguu yake ikitetemeka kwa hofu. Upepo mkali uliovuma chini ya ule mbuyu uliifanya nguo nyeusi ya yule dada kupepea kama bendera ya vita. Sam alisimama akiwa amepigwa na butwaa, mwili wake ukitetemeka kwa hofu na baridi ya ajabu iliyopanda kutoka ardhini. Alitaka kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa mizito kama imefungwa minyororo ya chuma. Mbele yake alisimama yule dada ambaye dakika chache zilizopita alimwona kwenye picha ya marehemu na ambaye watu walikuwa wanamzika muda huu. Wewe ni nani? Sam aliuliza kwa sauti ya kukwama, machozi yakimlengalenga kwa hofu. Yule dada alimsogelea taratibu, lakini macho yake yalikuwa na hofu kubwa, hofu ya mtu anayeona kifo chake kikimjia. Hakumjibu Sam kwa maneno ya kawaida, bali sauti yake ilisikika kichwani mwa Sam moja kwa moja, nzito na yenye mamlaka. Sam, usiogope, alisema, sauti yake ikimtuliza kidogo mapigo ya moyo wa Sam. Mimi si mzimu, mimi ni mtu aliye hai kama wewe, hujachanganyikiwa na wala huna wazimu. Sam alishindwa kuelewa. Hai? Mbona wanakuzika kule? Mbona nimeona picha yako kwenye jeneza? Mbona mwili wako umeharibika? Yule dada alitikisa kichwa kwa masikitiko. Huo msiba unaouona, hilo jeneza na hawa watu wanaolia, vyote hivyo si halisi kwa sasa. Hii ni lugha ya picha. Sam, uko kwenye ndoto. Hii ni ndoto nzito kama ishara. Ndoto? Sam aliuliza kwa mshangao, akijaribu kujichuna mkono wake ili kuhakikisha, lakini hakuhisi maumivu yoyote. Yule dada alimshika mkono Sam. Mkono wake ulikuwa wa baridi sana. Alimwangalia Sam kwa macho makali yaliyojaa machozi na kumwambia maneno ambayo yalimfanya Sam kusisimka mwili mzima, maneno ambayo yangebadilisha maisha yake milele. Alisema kwa sauti ndogo lakini iliyojaa onyo kali. Sam, sikiliza kwa makini. Utakapoamka kutoka ndotoni, fanya nilichokuamuru, kwa sababu usipofanya hivyo, siku yangu ya mazishi inakuja kwa kasi sana. Sam alimeza mate, kolo likiwa limekauka. Nifanye nini? Nikuokoe vipi? Ukiamka sasa hivi, nenda kwenye hiyo nyumba ya jirani kwa wazazi wangu. Waambie wakupe namba ya simu yangu haraka. Mimi niko Dar es Salaam, chuo. Kuna uamuzi nataka kuufanya leo. Uamuzi wa kwenda kukutana na mwanaume mmoja, mzungu, ambaye amenialika tuende safari. Moyo wangu unasita, lakini nimeshawishika. Sam, huyo mtu ana nia mbaya. Huyo mtu ndiye atakayenifanya niwe vile ulivyoniona kwenye jeneza. Mwili wangu utaoza, nitauliwa kinyama. Sam alianza kuelewa. Kumbe kile alichokiona, mwili ulioharibika, harufu kali, mazishi ya haraka, ilikuwa ni maono ya kile kitakachotokea endapo hatachukua hatua. Nipigie simu Sam. Mwambie binti yao asiondoke. Mwambie asitoke leo. Mwambie akitoka hatarudi tena. Tafadhali Sam, muda unayoyoma. Sura ya yule dada ilianza kufifia. Upepo ulizidi kuvuma kwa kasi na giza lilianza kumeza eneo lile la makaburi. Sauti za waombolezaji zilianza kusikika kwa mbali zikilalamika, tumechelewa, tumechelewa. Sam, amka, amka uokoe maisha yangu. Sauti ya yule dada ilikuwa inapotea kama mwangwi. Ghafla, Sam alistuka. Aliruka kutoka kitandani kwake, mwili wake ukiwa umeloa jasho chapuchapu. Mapigo ya moyo yalikuwa yakimdunda kama ngova. Alijikuta amekaa kitandani kwake, chungani kwake, na nje jua lilikuwa linaanza kuchomoza. Hakukuwa na giza, hakukuwa na baridi ya makaburi. Kulikuwa na ukimya wa kawaida wa asubuhi. Sam alijaribu kutuliza pumzi. Je, ilikuwa ndoto tu? Au ilikuwa ujumbe kutoka kwa Mungu? Alikumbuka kila kitu.
Alikumbuka harufu ya maiti, alikumbuka kilio cha yule dada, na zaidi ya yote alikumbuka onyo lile: usipofanya hivyo, siku yangu ya mazishi inakuja kwa kasi sana. Bila kupoteza muda, Sam alivaa kandambili zake na kutoka nje mbio. Alielekea nyumba ya jirani kwa mzee Juma, moyo wake ukiwa na maswali mengi, lakini akiwa na lengo moja tu: kupata namba ya simu ya binti yao. Sam alikaa kitandani kwa muda mrefu, akihema kana kwamba ametoka kukimbia mbio za marathon. Jasho jembamba lilimtoka mwili mzima, huku mashuka yakiwa yameloa chepe chepe. Nje, sauti za ndege na pilikapilika za kawaida za asubuhi ziliendelea, kama vile hakuna kitu kibaya kilichotokea usiku ule. Jua la asubuhi lilianza kupenya dirishani, likileta mwanga wa matumaini ambao ulikinzana kabisa na giza nene la ndoto yake. Ilikuwa ndoto tu au ni maono? Sam alijiuliza kwa sauti, akishika kichwa chake. Moyo wake ulikuwa katika vita nzito. Upande mmoja, akili yake ya kiutu uzima ilimwambia aipuuze ile ndoto kama mauzauza ya usiku. Lakini upande wa pili, ile sauti ya yule dada na lile onyo kali: usipofanya hivyo, siku yangu ya mazishi inakuja kwa kasi sana, vilikuwa vimepigilia msumari wa hofu ndani ya nafsi yake. Je, huu ulikuwa ujumbe kutoka kwa Mungu au ni michezo ya shetani kutaka kumtia hofu? Bila kupata jibu kamili, Sam aliamua kutoka nje. Hatua zake zilikuwa nzito alipokuwa akielekea kwenye nyumba ya jirani kwa mzee Juma. Alitarajia kukuta hema la msiba au angalau dalili za huzuni, lakini alikuta hali shwari. Mama wa familia hiyo alikuwa akifagia uwanja huku akiimba wimbo kwa furaha, na vijana walikuwa wakipiga stori za mpira. Sam alimsogelea rafiki yake, kijana wa hiyo familia aitwa Baraka, ambaye alikuwa akiosha pikipiki. "Oya Sam, mbona umepoa hivyo asubuhi hii? Kulikoni?" Baraka alimuuliza kwa bashasha. Sam alijaribu kutabasamu kwa shida. "Hamna noma mwanangu, nimeamka vibaya tu." Alimeza mate, kisha akaamua kuuliza lile swali lililokuwa linamuumiza kichwa. Alihitaji kuhakikisha kama ile ndoto ina ukweli wowote au ni upuuzi mtupu. "Hivi Baraka," Sam alisita kidogo, akaangalia huku na huku, kisha akaendelea kwa sauti ya chini. "Hivi nyie mna dada yenu yoyote ambaye yuko chuo kikuu saizi? Labda anasoma Dar es Salaam?" Baraka alimwangalia kwa mshangao kidogo, kisha akacheka. Bwana, si yule Rehema, yuko mwaka wa pili sasa. Kwani vipi, unataka kumpeleka posa nini?" Baraka alitania. Moyo wa Sam ulilipuka kwa mdundo wa hofu. Jibu lile lilikuwa kama umeme. Rehema, jina hilo halikutajwa kwenye ndoto, lakini ukweli kwamba wana binti chuo kikuu Dar es Salaam uliifanya ndoto hile kuonekana kama ukweli mtupu. Sam alihisi kusukumwa kusema, "Baraka, mpigie simu dada yako sasa hivi, mwambie asitoke, mwambie kuna hatari." Lakini maneno yalikwama kooni. Akili yake ya mantiki ikaingilia kati. "Acha ujinga Sam," sauti ya ndani ilimnong'oneza. "Familia ngapi zina watoto chuo kikuu? Ni maelfu. Hii ni coincidence tu. Ukiwaambia uliota dada yao anakufa na kutoa harufu kali, watakuona mchawi au mwenda wazimu. Utaiharibu siku yao bure." Sam alijikuta akirudi nyuma. Hofu ya kuonekana kituko ilimzidi nguvu hofu ya kile kifo alichokiona ndotoni. "Hamna bana," Sam alijibu kwa haraka, akijaribu kuficha wasiwasi wake. "Nilikuwa nauliza tu, kuna dem nilimuona chuo, nikajua ni dada yenu. Basi poa." Aliondoka pale kwa haraka, akijaribu kujiaminisha kuwa ndoto hile ilitokana na mawazo tu, au labda filamu aliyoangalia siku za baribini. Familia nyingi zina wasomi siku hizi. Haiwezekani ndoto iwe kweli kiasi hicho. Rehema atakuwa salama tu. Lakini asubuhi moja, siku ambayo ilianza kwa utulivu kama siku nyingine yoyote, ukimya ulivunjwa ghafla. Ilikuwa majira ya saa 12 asubuhi. Sam aliamshwa na sauti ya yowe kali, yowe ambalo liliangua kilio cha wengi. Moyo wake ulilipuka kwa mdundo mzito. Hii haikuwa ndoto, hii ilikuwa live. Sauti zile zile alizozisikia kwenye ndoto mwezi mmoja uliopita, sasa zilikuwa zinapenya masikioni mwake kwa uhalisia ulioumiza ngoma za masikio. Sam alivaa nguo haraka na kukimbia nje. Alipofika kwa mzee Juma, alikuta umati ukiwa umeshaanza kukusanyika. Mama wa familia hiyo alikuwa ameanguka chini akigaagaa kwa uchungu, huku baba mtu akiwa ameshikilia kichwa kwa mikono miwili, machozi yakimtiririka bila kikomo. "Kuna nini? Jamani, kuna nini?" Sam alimuuliza jirani mmoja kwa sauti ya kutetemeka. Jibu alilopewa lilimfanya ahisi dunia inamzunguka. Rehema, binti yao wa chuo, ameuawa kinyama huko Dar es Salaam. Taarifa zilianza kusambaa kwa kasi ya ajabu. Ilieleweka kuwa Rehema alipatikana akiwa amefariki dunia katika mazingira ya kutatanisha.
Mashuhuda na marafiki zake wa karibu walipohojiwa na polisi walisema kuwa Rehema alikuwa amejiingiza katika biashara ya ukahaba wa siri, classy prostitution, na kulingana na maelezo yao alianza mchezo huo mchafu tarehe 12 mwezi wa pili, siku moja tu baada ya Sam kuota ile ndoto ya tarehe 11. Miguu ya Sam iliishiwa nguvu. Kumbe ile ndoto ilikuwa ni onyo. Yule dada kwenye ndoto alimwambia, ukiamka waambie wakupe namba yangu, mwambie asitoke leo. Kama Sam angechukua hatua siku ile ile ya tarehe 11 na kumpigia simu Rehema au kutoa taarifa kwa wazazi wake, labda angezuia ule uamuzi wa kwanza wa Rehema wa kuanza hiyo biashara tarehe 12. Ukimya wa Sam ulikuwa umesaini hukumu ya kifo cha Rehema. Taarifa ziliendelea kutiririka kama maji ya mto uliovunja kingo. Ilibainika kuwa Rehema alikuwa na uhusiano na mwanaume mmoja wa kizungu, boyfriend ambaye alikutana naye kwenye mitandao. Mzungu huyo alimlaghai, akamwekea madawa ya kulevya na kisha kumfanyia ukatili wa ajabu. Mwili wa Rehema haukukutwa mzima. Alikuwa amekatakatwa vipande vidogo vidogo na kuwekwa kwenye furushi, viroba na kutupwa jalalani. Hapo ndipo Sam alipokumbuka maneno ya kwenye ndoto, mwili wangu umeharibika, unatoa harufu kali. Kule kwenye ndoto ilionekana kama kuoza, lakini uhalisia ulikuwa ni kukatakatwa kiasi kwamba hakuweza kutambulika wala kuagwa kwa heshima. Kwa sababu ya hali hiyo mbaya ya mwili, daktari na polisi walishauri kuwa hapaswi kukaa, lazima azikwe siku hiyo hiyo kabla ya jua kali, kwani vipande hivyo viliharibika haraka. Gari la kubeba maiti liliwasili mtaani muda mfupi baadaye, likiwa na sanduku dogo lililofungwa kabisa. Hakuna kuaga, hakuna kufunua sura, kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Muda wa mazishi ulipofika, Sam alisimama pembeni ya kaburi, machozi yakimtiririka kimya kimya. Hakuwa akimlilia Rehema tu, bali alikuwa akilia kwa ajili ya nafsi yake iliyomsuta. Alitazama lile jeneza likishushwa kaburini kwa haraka, huku wanakijiji wakiwa na nyuso za hofu na simanzi nzito. Wakati udongo wa kwanza uliporushwa juu ya jeneza, Sam alihisi uzito wa hatia ukimkandamiza kifuani. Alikuwa na uwezo wa kuokoa maisha yale. Sasa siri ile angeenda nayo kaburini, huku akijua fika kuwa damu ya Rehema kwa kiasi fulani inamlilia yeye. Simulizi ya Sam ikaishia hapo, ikimwacha akiwa amesimama peke yake makaburini, huku jua la jioni likizama, likichukua matumaini yote yaliyopotea na kumwacha na funzo litakalomtesa maisha yake yote. Subscribe at ya Sam Owino Simulizi.